Ni siku ambayo Peter Mutuku anasema kuwa hata sahau kamwe. Siku ambayo ilibadili maisha yake. Anasimulia kuwa alikuwa kielekea nyumbani kutoka shambani mwake. Alipovamiwa na chura, aliyemtemea mate. Baada ya hapo Peter alielekea nyumbani na kuosha uso wake. Masaibu yake yalianza hapo, kwani alihisi kujikuna na baadaye kupata vidonda. Nikawa chula hiyo siku sikulala. Kujikunya kule, kujikuna kura. Pitonda ikaanza kupimba. Juhudi zake za kwenda hospitalini kupokea matibabu ziliambulia patupu, kwani hospitali iliyoko karibu na makazi yake haikuwa na dawa wala ambulensi ya kumfikisha kwenye hospitali nyingine. Mutuku sasa anaomba msaada wa matibabu kwa wahisani wema ili aweze kurejea maisha yake ya hapo awali, akisema kuwa yeye ndiye tegemeo la familia yake. Hata kama ni mtu anaweza, anajua mtu anaweza kunitibu hii vidonda. Si mepika mwisho, nitibiwe. Hata kama ni hospitali, hii mandawa ikibatikana hii vidonda ni sawa. Hii ni mara ya tatu hii kupimba tena. Yaliyompata Mutuku yamewashangaza wakazi. Chifu wa eneo hilo Ndambuki Musioka amewaomba wakazi kuepuka matendo ya uovu kama uchawi. Hajaiweza kwenda kutibiwa, so leo tumekuja kwa hii boma kuona kana kwamba ataweza kwenda hospitali. Na hospitali iliyo karibu ni Machako, zile ingine ni Mitaboni. Kwa hii eneo hakuna hospitali ambayo iko karibu. Ningetupenda kutoa wito kwa mtu yeyote ambaye ako na roho ya huruma asaidie hii boma ambayo imekuwa na changamoto ya visanga mingi. Pia ameomba serikali ya kaunti kuhakikisha hospitali za kaunti hiyo zina dawa na ambulensi za kutosha. Lilian Kamau, runinga ya Ibru. Yeah.